Kazi ya shule ni kuamplify ulicho nacho. Ndio maana utakiwa kwenda shule kabla hujagundua kusudi lako. Ndio maana unaona mtu anasoma shule alafu akitoka ajue afanye nini. Manake shule inamsaidia. Kwa sababu shule kazi yake sio kukusaidia wewe kuwa nani. Shule ni kukusaidia ulicho nacho kiwe kikubwa zaidi, kukupa maarifa zaidi. After tatu tunacho focus ni kukusaidia kutimiza malengo kwenye maisha. Kwa sababu kila mwanadamu ana mwisho fulani, ana destiny. Hata Mungu anapomwambia Yeremia, anamwambia kabla sijakuumba kwa tumbo mama yako nilikufahamu, nikutenga kwa nabii wa mataifa, sema nilikuweka uwe mtu fulani. Sasa wewe ukiondoka duniani unatakiwa ujue kama umemaliza au hujamaliza. Paulo alisema mwendo nimeumaliza. Yesu msalabani anasema imekwisha. Wewe ukimaliza utajua au hujamaliza. Unashangaa tumeondoka duniani ujue umemaliza au hujamaliza. Sasa nani kwa